themselves because of their academic career. Wanajisifu kutokana na elimu wanazofanya nazo. Oh, mimi nimesoma shule ya vipaji maalum tokea primary. Nimesoma kutokea olevu shule ya vipaji maalum. Nimeenda kwa shule ya vipaji madaa chuoni, niko katika chuo na ni katika sehemu ambayo watu wote mkutana nao hapa ni watu wa vipaji maalum. It's all right to boost yourself. Lakini pia kuna kitu kimoja. It's bad to have a Bachelor of Science, the BS, and forget to have the Bible study. It's bad to have Masters of Science, the MS, and forget to meditate simultaneously. It's bad to have the PhD and forget to praise Him daily. Kwa hiyo kitu mingine ni hasara kwa sababu ni kama unajilisha upepo.